Tuende kazi jo kama kawa jina hapa ni Charles Slim. Hey Wing John ni bwana gishuru au sio? Na unatucheki tuko ndani ya nganya. Round nyingine hii ni Sheng Talk Matatu edition. Jo tuko kwa nganya nyingine venye unacheki imeivana mbaya. Je, hii nganya gani? Sito jo tuko kwa 808 mjama root ni ya Ongata Rongai. Ndaye nasikia jita Phantom Buddha. Ndaye Buddha vo unacheki nasikia jo na screen cap 43 Buddha. 42 43 huko wa. But anyway tuko tunawacheki wasi wetu wa Ronga tujue form ni gani. Tabonga about mradi za wase wenye wanaingia hapa. Tuongea about Matatu safety hivi vitu kazote. Kumbuka pia tunadai kujua mtaa yenu mat gani imeshika. So tu hala jo tuambie mat yenu ni gani imeshika na route ya kwako ni gani. Alafu kama kawa lazima tutakutembelea au sio? Kama kawa tupate social media. Woo! What's good live Facebook, what's good underscore live Twitter, wglive.tv IG. Ra. Kang kang. Nada kujua pali wase weekend yao imewabamba au sio? Jo buda hadi mimi nadai kwanza nigote huu angro nimekaa naye hapa ni aje mzito. Poa sana sema aje. Poa tuchapia dijina ni nani? Red wa Calvo. Calvo una rep mtaa gani? Ronga kawaida Masai Lodge hapo tu. Rapping mzito. Yeah. Mimi unajua issue yetu kabla tuanze lazima tujue ndi wiki julio ni Monday. Yeah. Weekend jo imekubambia wapi wewe? Mimi nilimbambia Nax manzi kwanza sherehe ya Manchester. FA nini? Mavibao hivi zilikuwa ma red color la kawaida mazee. Wasi au sio wase wa Man U tunawacheki nyi wote au sio? Tunaenda tukijua raia wametoka mtaa gani kama uri wangu buda. Umetoka hood gani? Tuanze kwa na jina yako. Mimi ni Chobrayo. Nimetoka place inaitwa Masai Lodge na Karonga. Mimi ndio donda wa gari. Na kujua hii nganya yenyewe hii body wake yote hivi ili take how long na ili cost kama ngapi hivi? Imekula 8 million. Mnalipisha mangapi kubeba hadi Ronga? Hadi Ronga tunalipisha 150. That's it. Na naona kuna masele bado washapigwa picha nayo hapo. Yes, ndio naona hapa Kaleche. Kaleche mumo already alikuwa ndani. Wazi jo mzito. Sasa wacha tuchapiane na hii round jo mzito. Unajua naona kwanza umepiga hiyo firimbi ya kuchachisha. Yeah. Anza kwanza naambia jina ma fans. Mariga. Mariga. AKA Phantom. AKA Fanta Boy. AKA everything that exists. Wazi unaweza chapiaje ma youth wote hapo nje wenye wamelegeza, wenye wanakulana, wanavuruga, unaweza ambiaje story yako? Mimi guys to passage. Sasa kusearching, unajua ile kuhustle kwa unakula do yako ndio tamu rather than easy money. Unajua hii pesa haraka ndio inakutuma kwa kaburi, jela. Unasikia disabled, unakuwa na mavitu mob sana za swara. But once unakula do yako uko poa, hata ukienda kwako unasikia ngoko uko poa, mtu akuwasolia do yako. Hii significance ya firimbi ni gani? Firimbi ni yake unajua manyanga. Yeah. Manyanga it's all about kelele. Yeah. Na but it's all about kelele disturbing the peace. Unapata ikipita lazima watambue baba watu wasikie hiyo kelele. Unapata kankang wazito ndio tumetua Ronga jove unacheki au sio? Manganya za huku bura chivezi manganya zimestand jo. Jo na kuna vitu kadhaa walikuwa wanatuchapia wanatuambia kwanza jo significance ya firimbi ni nganya yote manyanga lazima ipige kelele na ndio maana tuko tunachachisha tukikam. Tujue rada ya Ronga ni gani mjama? Vya mimi nikicheki around na cheki mabiashara kibao na cheki jora yeye imechangamka raya huku ni mahado king nation au sio? Na pia mimi naona kuna venye pia kuna msosi ya Ronga lazima tujue kiroma ya huku ni gani au sio? Mimi naitwa Ruto. Mimi driver Phantom 808. Driver Phantom jo for like how long? Sasa tuko na kitu kama 4 days. Ni aje? Hiyo ndio Rongai 1. Yee. Yedu Blackberry Makaveli. Wazito jo ndio hiyo tuko karibu kufunga. Tumetua tuko Ronga mabuda au sio? Jo mse tume vibe na wase wengi sana wase wa biashara mradi. So sisi tunapenda kusema big up wase wote wametucheki. Big shout out wase wote wa Matatu culture, makonkodi wote, wase wote jo wana do industry ya kupimp mambadhi au sio? Au sio. Big shout out kila msemo mwenye anatucheki kwa mneti. Kumbuka jo mapage zetu zote Facebook, Twitter, Instagram, kila mahali au sio? Na hashtag #muhimu #ni #ShengTalk kama kawa au sio?